Wanariadha 21 wa Kenya wakiwemo wanaume 11 na wanawake 10 wanatarajiwa kusafiri usiku huu kuelekea Lima, Peru kushiriki mashindano ya dunia ya riadha kwa wanariadha wasiozidi umri wa miaka 20 yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 27 hadi 31 mwezi huu. Zaidi ya wanariadha 900 kutoka mataifa 135 watashiriki mashindano hayo ya siku tano ambayo yanaandaliwa Amerika Kusini kwa makala ya pili mfululizo. Timu hii itaondoka katika makundi mawili, huku kikosi cha kwanza kikiondoka saa 4:50 na kundi la mwisho saa 5:59. Timu ya Kenya chini ya kocha mkuu Robert Ngisirei imekuwa katika kambi ya mazoezi katika uwanja wa Kasarani kwa zaidi ya wiki mbili ikijiandaa kwa mashindano hayo. Kenya itatetea mataji matatu: mbio za mita 1500 wanaume, mita 3000 na mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji. Mshindi wa nishani ya fedha katika mbio za mita 3000 kwenye mashindano ya riadha barani Afrika mwaka huu, Edmond Serem na Sara Mura, ambaye alishinda dhahabu katika mbio za mita 800, wataongoza kikosi cha Kenya mjini Lima. I think kwa saa hii 5000 imekuwa tough kwa sisi tulete hiyo gold, lakini kwenye mimi naweza sema ni kung'ang'ana tu. Juu saa hii sisi tuko under 20 tunataka kushikilia hapo, ili tukifika senior sio mbaya sana. Masaisi ni mzuri, tumejitayarisha kweli kweli na tunatarajia mazuri. Bado nimekimbia, nilikimbia cross country Ruiru National Sukumek team, but nikakimbia trials kakua position 3, nikamek time. Zaidi ya wanariadha 900 kutoka mataifa 135 watashiriki mashindano haya siku tano ambayo yanaandaliwa Amerika Kusini kwa makala ya pili mfululizo.